cheka pamoja. Mwanzani aje? Nikisema ni aje, mnasema ojijo. Mwanzani aje? Ojijo. Nisema wongo sambi, kwa nipendeza. Mwini ni damshi. Ewishe upendeza, liu jangalewa nye kiona jirembulia. Yeah. Ah, leo nimedamshi. Hapa hivi kuna watu wananifananisha na watu wengi. Wewe ni kama mfanana rango hivi, rango na mtio. His name Rango in the jungle. Msinione niko hivi. Leo sitatumia neno mbwa, nitatumia neno wuhu. Msinione hivi jamani, mimi nilikuwa sipendi kuoga. Nilipokuwa kwa kuwa ukubwani nategemea na majukumu. Kama kuna joto sana naweza nikaoga, kama hali ya hewa inaruhusu. Santoga asubuhi. Kuna siku tumeenda Iringa, tuko na show comedy Iringa. Baba, Iringa kuna baridi. Ukichana na mbwa, kuna baridi. Hey. Tumefika hivi usiku kasa 6 hivi. Nikasema nimechoka na safari nikaoge. Nimefika bafuni. Nimefungua maji hivi lakini niambia msosa. So kasko tatu tu mbotele kongeda. Na mika sema kumbe kweli. Nikaenda nkalala, sija uwa. Sija chapuka matope. Nioge mimi. Na nile baridi, nikaende bafuni nife, nipate pneumonia. Nikaenda zangu mimi nikalala. Asubuhi tukaamka. Tukaenda kunywa supu. Nikaamka niende supu. Nikakuta supu ina nyama nyingi kuliko mchuzi. Nikasema watu wa Iringa ni wana ukarimu. Nikala ile supu na ile nyama. Kuna mama pembeni akaweka huu. Nikasema au nimekula mbwa. Maana supu gani ya jero, bakuli zimejaa nyama. Baada ya kula pale ile supu nikaanza kusikia joto. Nikasema sasa na joto moja nikaoge. Nimefika bafu nimefungua shower tu hivi akili kaambia brother. Mbona kierere? Sasa ukifa huku Iringa nani atakupeleka da? Na mimi kaka nikasema kweli nitaenda kuoga da. Siku tatu tu. Kwani siku tatu kitu gani? Cha kusikitisha nilienda kuoga da. Kuna siku nilipokuwa shule nimeingia bafuni. Nikavua nguo zote. Nikabaki kama nilizaliwa na mamangu. Nikayagusa yale maji. Akili kaniambia bro, uongo. Not today. Lakini inabidi watu wajue nilikuwa bafuni ninaoga. Sema that is simple, nikanawa miguu. Nilipomaliza kunawa nikachukua kile kikopo cha maji. Nikaanza kuoga kwa kuta. Nimemaliza tu hivi kunawa na kukwepa na geuka nataka nichukue taulo hivi nilifute miguu. Nikasikia msosa. I can't you. Come to my office. Unajali nani huyu? Mwalimu Mbise. Come to my office with the frog, with the frog, with the frog. Nikaanza kutafuta chura bafuni pale. Nikaambia msosa, what are you doing? Nikaambia I'm looking for a frog. Toki chura chura. Nikafika ofisini. Akaambia walimu, msosa, tell them, where are you? And what are you doing? Nikaambia mwia saa, I'm frog jumping. Msosa, tell them where are you and what are you doing? Nikaambia mwia saa, I'm frog jumping. Msosa, nakuuliza kwa mara ya mwisho, waambie ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Nikaambia saa, nilikuwa bafuni naoga. Liar! The end is over, msosa. Nikaambia The end is over. Nikaambia yes sir. Umefika mwisho wako baba. Leo utasema ukweli. Kwenye historia maisha yangu mimi nilianza kusoma single sex. Boys tu. Na shauri msipeleke watoto wenu shule za jinsia moja. Kwa sababu kwanza mimi ndoto ya kwanza ilikuwa inanisumbua kila siku. Nilikuwa naota shule yetu imebadilika imekuwa mixture. Shida inakuja pale ikifika saa 11 asubuhi kiamka hivi. Namuona Rajabu yule pale Saidi Hamisi na
Maisha gani? Shule yetu ilikuwa si ya mapadri. Jumapili tulikuwa tunakulaga kitimoto. Lakini Waislamu walikuwa wanakula maharage au nyama, ni jambo zuri. Kuna siku sijui mpisho akafanyaje eti. Mafuta ya kitimoto akafikia na nini maharage. Kuna challenge tu jamani, tukaenda kumuuliza jamaa, how was the beans? Akajibu very delicious. Sasa jamani ni waki, jamani kuna siku tumeenda sehemu sisi tukanunua kitimoto. Yeye tunajali Muislamu. Kwa hiyo akasema mwanangu hii kitimoto. Ah, akasema haina shida machali zangu mimi nitakula ndizi. Ndizi zenyewe zinapikia mafuta ya kitimoto. Kwa hiyo jamani akawa amekula kitimoto bila yeye kutegemea. Nikutoka siko sex nikamwambia mixture. Man, yani nikamwambia mixture ndio ndio nimetimiza ndoto za maisha yangu. Mpaka hapo kuna siku moja niko prepo. Namfundisha mdada hesabu, I was good at math. Hey, nilikuwa na akili. Msione tena nikaa hapa nichekesha mwenyewe mimi sina akili. Nilikuwa ni genius. Wananifuata kaita mtu fundishe, nikaa nafundisha. Pale ndo niliona shule ya mixed na matatizo makubwa kwa sijaoga kama kawaida yangu. Kama kana ndo moja pesta mrema akanigusa mimi. Kaita. Ita ile basi hata kama uoge. Unajipulizia perfume. Ameza mimi naenda maliza shule nikwenda kukutana na yule dada wenye kula mpiga mtani. Nikasema hata niuone. Sasa nilipokuwa niko yeshu ya mixture ilikuwa inaitwa Bomboni. Tulikuwa tuna mwalimu mmoja anaitwa Mugishagwe. Ni Mhaya. Alikuwa anafundisha English. Nadhani mnaelewa ni Mhaya, Mugishagwe anafundisha English. Alafu hawezi kunitaja jina langu. Anaita Krypton. Kuna siku nimechelewa kwenda kula chakula. Nimekimbia nimefika kwenye mstari wa chakula nikakuta Mugishagwe ashazuia nikapiga mtani akaniona, "Krypton! Unaenda wapi?" Nikamwambia, "Sir, I'm not eating. You are not eating, Joe." Jina langu lina herufi ngapi? Nikamwambia 10. Sasa nitakuchapa fimbo kulingana na jina langu. Akaniweka fimbo 10. Kwa sababu nimechelewa kula. Sasa nilimchapa akasema, "Ngoja mimi nikale." Anambia, "Unaenda wapi?" Nikamwambia, "Sasa naenda kula. Wewe si ulisema auli?" Kilichouma nimechapwa, siendi kula, afu ni siku ya wali. Watu waliosoma boarding nadhani mnaelewa. Hamna siku wanafunzi wanaoga kama siku ya wali, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa ninaoga. Yaani utasema ule wali unapita kwenye mwili, mwili unapita kwenye utumbo. Tunaenda tunaogea. Nikasema ngoja nitafute way out niende, nikale wali. Nikatoka nje ya shule, nikasema niende nifukuzwe shule huko nikose wali. Nimefika hivi naruka fence naingia hivi. Nasikia, "Msasa, I came to you. I came to you. Where are you?" Kambia mwia saa. "Msosa, where are you?" Kambia mwia saa. "Msosa, ulikuwa wapi?" Kambia saa, "Nimeruka ukuta, nimeingia." "The end is over. Come to my office. With the frog, with the frog, with the frog." Na kwenye kila shule kuna kuwaga na mwalimu mmoja. Anakuwaga ni mkali. Kiasi kwamba akiwa shuleni, sio tu wanafunzi, hadi walimu na wapishi wanatetemeka. Tuko na mwalimu wali na maza shule simjui jina. Tuko na mwita Pilato. Tuko na mwita Pilato sababu ya anahukumu siku ya Ijumaa. Ijumaa kwa kendo siku ya saba. Anahukumu. Hanya anaweza kusema makosa mzee Jumatatu. Anakuja anakupiga Ijumaa. Lakini mzee Jumatatu hadi Alhamisi anaweza kumshika taka aliyo fresh anakwenda. Kuna siku za sasa darasani anawachimba tu biti. Maana kwa mwalimu wa civics. Anataka mpige yule demo alikuwa jamaliza notes sentoa Veronica. Akamweka fimbo yule demo akaleta kuyumba yumba akasikia mtoto. "Unaniletea umapi mtoto? Au niingie na hivi viatu huko mdomoni nisimame nipige gwaride." Ukiona hiyo kiatu bro. Yaani kiatu ni kama Israeli, lakini hiyo bwanga anayovaa. You know bwanga? Anavaa bwanga ile naziba ile kiatu. Na hapa najua watu wengi wamejiuliza imekuaje nimekuja na kiatu. Hichi kiatu wana kina historia yake. Hichi ni kiatu changu binafsi. Lakini tulipofika hotelini siku ya kwanza nimeongeza nguo ndani nikamkuta Aleluya na Mawesti wameshika hichi kiatu. Wanakidiscuss kwamba wao ndo kiatu, yani kwamba na wasema mwanangu hichi kiatu kuna namna kilikuwa kinaongea hichi. Sasa kinaambia, "Na mwanangu, mbona tukokuwa mpya ulikuwa unatutreati vizuri mwanangu? Mbona sasa hivi tufanyie hata usafi?" Sema fresh mwanangu, kipya kinyemi. Sabe nuwa moka. Hiyo ndo aina ya marafiki mimi ndio pewa.
And leo ni church edition, right? Wangapi wanaenda kanisani? Safi sana. Mimi marafiki zangu kina Aleluya na Mawest juzo nishangaa nilivyosali kabla ya kula. Guys, don't judge a book by its cover. Mimi mwenyewe ninaogopa Mungu. Naogopa kwenda motoni, yani msinione hivi. Mimi kuchomwa moto jamani, mimi naogopa. Sawa bwana. Lakini mimi sipendi kwenda kanisani kwa sababu moja. Hivi babako anaweza kalala mchana afu kawa namsumbua? Uwezi, si ndio? Lakini Mungu ni nani? Mungu Baba, si ndio? Alifanya kazi siku ngapi? Siku sita. Siku ya saba akafanyaje? Siku ya saba ni juma ngapi? Jumapili, Mungu amelala zake tu vizuri. Amewachia malaika majukumu, anasikia huko. Yesu ni Baba. Anajiuliza, hawa wananchi nimewakosea nini mimi? Anasema labda ilikuwa ni bahati mbaya. Anarudi na mapambo. Kama mawi. Mawimbi gani huko mbinguni, kuna hewa tu jamani, hamna mawimbi. Thank you guys, that was my time. My name is Clayton Sosa. Homemade Village, tunacheka pamoja.